Alright, basi ndi mithu kisani mwesesi wa Silver K Media na dho changi dhene ewa mutanda witu wa YouTube Silver K Media tuimbe mba mwibane putu kwa taa mauvo onde mauvo makithi mauvo makele mavuti mauvo mama celeb kuma elembeta ya ukamba na hindi kiambite undu kiambite na nithi wa masambi ungu miongo ili nana itina wa hindi mwondui Justus Myello na ulani mwana muziki wa mbadhi siya gospel kuma ukamba kwitha hindi anexi ya velo kwa mtandao wa YouTube hindi ailiana na wadhi ula kisinga sounds kana hindi band ya ngone lovers tongwe wini mona wita wa Alex kasa Katombi indi na mtandao wa YouTube indi wethu kisi ya filo ya Justus Myello na indi wathi usu wa Katombi wa atayo Yesu indi wetha wa vetangwa mtandao ni wa YouTube na indi after wathi wa Katombi kuwa atayo Yesu kuvetangwa dhino wa mtandao wa YouTube indi na mama fans ma kasa kana Alex Katombi na medha maila mika mono na hindi nake Justus Myello edha amina kwasia masubscribers ingi ndhini wa channel chake cha YouTube na hindi after kilingi sikicho onde kwitha cheki ka hindi mbani wa mundi masama vudhu mavituku neka na hindi Justus Myello na Alex Kasauka na Katombi mwene bandi ya kuni lovers na CEO wa kisinga sounds hindi ni medha makomana avandu maana komanyo ni Kamba FM utongu ya Kamba FM ni wetha wa makomanya na hindi meka unena nya na hindi meta nya uwekeo hindi Justus Myello ni wetha etia uwekeo mundui Alex Kasauka Tombi na umuita uwekeo na hindi dhinu wa mutanda wa Facebook vaya Justus Myello ni wetha hindi kia linki ya wadhi waka Tombi video la umisie na hindi aseni wadhi musio na hindi akulia mafans make matone kusisi ya wadhi usu kwa uwindi Alex Kasau na Justus Myello ni metha matongia unyanya ni meta nyawekeo na hindi mundu musio goodbye.